Bana mtazamaji wa Sports Fact TZ, hope uko poa, endelea kulike, kusubscribe kisha kucomment. Bana mashabiki wa Yanga, habari hii imewaacha wengi na maswali mazito, ambapo kiungo Mohamed Doumbia aliyesajiliwa kwa matarajio makubwa sasa ametolewa kwa mkopo kuelekea pale nchini Afrika ya Kusini. Doumbia ambaye yupo katika hatua za mwisho kujiunga na Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa mkopo hadi mwisho wa msimu huu, ambapo Marumo Gallants wamekubali kulipa ada ya usajili wa mkopo pamoja na 60% ya mshahara wa Mohamed Doumbia kwa kipindi cha muda wa miezi 5. Mohamed Doumbia bado ana mkataba na Yanga hadi Juni 2027. Anatarajiwa kuwasili nchini Afrika Kusini Alhamis ya tarehe 29 tayari kwa kukamilisha utaratibu za kujiunga na Marumo Gallants. Mohamed Doumbia miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu wa 2025-26 takriban mwishoni mwa Agosti hadi Septemba 25, ambapo alitokea kunako kikosi cha Majestic ya pale nchini Burkina Faso, ambapo alikuwa anacheza kabla ya kuachana na klabu hiyo mwezi Machi 2025. Baada hapo alikuwa mchezaji huru, na kabla ya kujiunga na Yanga alipita kwenye vilabu vya Slovan Liberec ya Jamhuri ya Cheki, lakini pia Dukla Prague pale Jamhuri ya Cheki, na kikosi cha IF Ekenasi ya pale nchini Finland. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wamepita kwenye soka la kulipwa kule barani Ulaya, lakini alikuja kwenye kikosi cha Yanga. Matarajio ya mashabiki wengi wa Yanga baada ya usajili wa Mohamed Doumbia ilikuwa ni kwamba anakuja kuziba pengo la Azizi Ki ambaye Yanga iliamua kumuuza kuelekea kunako kikosi cha Wydad Casablanca na kumleta Mohamed Doumbia kama mbadala wa mchezaji huo. Na Doumbia amedumu kwenye kikosi cha Yanga takriban miezi 3 tu ambayo imemchukua, lakini hajawa pia chaguo la viongozi na kwa mwalimu Pedro Goncalves ambaye kwa sasa pia ameweza kuongeza namba nyingine. Kwangu mimi nafikiri ni mpango wa kumjenga mchezaji huyo kwa ajili ya kesho, au ni dalili kwamba hakuridhishwa na kikosi cha wananchi. Bana sababu ya uamuzi huu wa Yanga kufanya hivyo, cha kwanza ni ujio wa wachezaji wapya wawili kwenye eneo la viungo. Yupo Alan Okello miongoni mwa wachezaji ambao ni ingizo jipya msimu huu, na Yanga pia wakingamua kumtoa Mohamed Doumbia kwenda ili kupisha nafasi ya Alan Okello kwenye eneo hilo la kiungo mshambuliaji. Lakini ukitazama aina ya uchezaji wa Mohamed Doumbia na Alan Okello ni aina tofauti. Doumbia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, huku mchezaji kama Alan Okello akiwa na uwezo mkubwa wa kucheza kama winga wa pembeni. Akicheza pembeni amekuwa na balaa kubwa, lakini pia eneo la kiungo wa mshambuliaji Alan Okello amekuwa na uwezo huo pia. Wengi wanadauti ya kwamba Yanga haijafanya usajili kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, lakini imeopti pia kumwachia Mohamed Doumbia kuelekea Marumo Gallants ya pale nchini Afrika ya Kusini. Sababu kubwa zilizomfanya Mohamed Doumbia kushindwa kwenye kikosi cha Yanga, kwanza ni ushindani mkubwa kwenye eneo la kiungo. Eneo hilo kwenda kukutana na uwezo mkubwa wa Mudathir Yahya ambaye alikuwa na uwezo mzuri pia, na akiwa na nafasi kubwa zaidi ya matumizi kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Pedro Goncalves. Lakini ujio pia wa Alan Okello miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana toka afike kwenye kikosi cha Yanga. Ni hivyo Doumbia ameweza kukosa nafasi ya kudumu, hivyo akawa anacheza dakika chache ambazo hazimpi muendelezo wa kujiamini zaidi, lakini pia kutofaa haraka kwenye mfumo wa kocha. Baada ya mwalimu Pedro Goncalves kutangazwa kwenye kikosi cha Yanga, ujio wa mwalimu Pedro Goncalves umeonekana pia kuwa mfumo wake Doumbia ni kama hafiti kwenye mfumo huo. Aina mfumo alionao, kasi ya juu, mwalimu pressing ya haraka, lakini pia tactical discipline. Doumbia ni kiungo anayependa kucheza kwa uhuru zaidi, nikimaanisha free roll, hivyo hakulingana haraka na mfumo wa mwalimu Pedro Goncalves, akawa anaonekana kupotea ndani ya mechi. Lakini pia shinikizo kubwa la club Yanga kwa sasa pia ikiwa na pressure kubwa matokeo kwa kila mechi, lakini pia media scrutiny. Doumbia ameonekana kushindwa kuhimili pressure, hasa baada ya mechi chache za mwanzo kutompa nafasi ya kujiamini, kukosa muendelezo wa mechi. Alikuwa anacheza mara chache,
hakupata pia nafasi ya kucheza kwenye dakika 90 zote, na hata kama aliaminiwa alionekana pia kutokuwa mtimilifu kwenye matendo ambayo anakuwa anayafanya. Lakini ieleweke kwamba Doumbia hakushindwa kwa sababu hana kipaji, bali kwa sababu ushindani mkubwa wa mfumo wa kikosi, pressure klabu kubwa, na kukosa muendelezo wa mechi, na mkopo wake wa kuelekea pale Afrika Kusini unampa nafasi ya kwenda kujijenga upya na kurejea akiwa bora zaidi. Kama Yanga wataweza pia kumrejesha Mohamed Doumbia kwenye kikosi hicho, huenda akawa na faida kubwa sana na kwenda kucheza ligi kubwa pale Afrika Kusini akiwa na Malumo Gallants, miongoni mwa timu ambayo pia imekuwa na wakati mzuri kwenye ligi kuu pale nchini Afrika ya Kusini. Mpaka sasa Malumo Gallants iko nafasi ya 12 kwenye msimamo wa pale nchini Afrika Kusini wakiwa na alama 15. Nyuma chini yake akiwepo Stellenbosch FC ambao pia ina alama 15. Utaona namna ambavyo kikosi pia cha Malumo Gallants kilihitaji nyota kadhaa wa kwenda kukiokoa kikosi hicho kwenye ligi kuu msimu huu. Lakini pacha wake pia mchezaji Celestine Ekwa, Yanga pia imeopti kumpeleka kunako kikosi cha Sekhukhune United ya pale nchini Afrika ya Kusini, moja klabu ambayo msimu huu imekuwa bora zaidi. Mpaka sasa Sekhukhune United ipo nafasi ya 5 ikiwa na alama 26. Moja ya vilabu ambavyo inafanya vizuri sana kwenye kikosi hichi. Pia anakwenda kukutana Andy Boyle, moja wa washambuliaji ambao walipita pia Yanga msimu huu na wakiwaacha, na ikimrejesha pia kwenye kikosi chake hicho cha Sekhukhune. Na Celestine Ekwa ameelekea pale pia kwenye kikosi cha Sekhukhune United kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu. Wachezaji hao inasadikika waligoma kabisa kutolewa kwa mkopo kuelekea Singida Black Stars, na baada ya kupatikana vilabu pale Afrika ya Kusini wameweza pia kukubali kuelekea pale. Makubaliano ni kwamba Malumo Gallants watagaramia 60% ya mshahara wa Doumbia, lakini Yanga itagaramia 40% ya mshahara wa Doumbia pamoja na stahiki zote zilizopo kwenye